Hivi ulishawahi kukutana na anko mwenye hatari za wazi? Na je, hivi unamtazamaje mtu aliyedhamiria kufanya kitu kisichofaa katika jamii? Wanawake ambao unajadiliwa katika mijadala mikubwa duniani. Acha unafiki. Anko Nyange. Hii ni filamu kali na iliyotengenezwa katika ubora wa aina yake. Na kubwa kuliko yote, hapa utakutana na wasanii lukuki na wanaofananishwa na mastaa wa mbele kiuchezaji. Hapa namzungumzia Hemedi Suleiman. Msichana mwenye kila sifa ambazo anaweza kumfanya mwanamke wa ndani. Kulwa Kikumba. Tunapenda kufanya mapenzi. Sina wasichana warembo tu kama ulivyo wewe Esther. Mariam Ismail. Sasa mimi sina msaada mwingine zaidi ya huo. Pote ile ambayo yote vipi. Hashim Kambi. Mkiwa. Kwani unapenda hivi mambo madodo unakuwa unapenda namna hiyo? Pamoja na wasanii wengine kibao. Kukumbuka. Kwa kumalizia sasa, ule wakati wa mapinduzi ya kweli katika tasnia ya filamu Bongo, sasa ndio huu. Tafadhali, jipatie nakala yako halisi kabisa.